kutsidaza. Njazamba juzi yake darasa tizijua zirongo notsidaza njazamba. Sikaulinda ramzi. Tisubiria tisubiria ntizinjie sharanguwo ya hajaye mbaba wai. Na mambo ni swala hilo ngeni jo utowa ya response. Haina mrelishe response njo kwa yambaga wanavasa. Mambo ni swala hilo. Wona jana ishia ya video. Na wona ya video tse. Yauka yembaba waye hakubali. He hanyo hai. Ukahalalane mwana turafua. Yembaba hakubali he hanyo hai. Ukangure konesi. Ukahalalane mwana hae ya zaya turafua. She motu mwana mshe wa onza. Moto ngena onza. Moto ngena onza. Ye moto ngomuka ashe. Kajalala na mbabahe turwafua. Shahala lanaye harimo mwezi watu mukamili. Haina usikuwa watu kaudo lalaye naye. Omwezi watu. Ika haja usiku kajalala naye. Yabuwa lemewa kajalala naye. Shawo mwezi watu mu hato kaudo lala na mbabahe. Emoto ngena onza. Fundi rejeza le su alandro bofundi. Omwezo atumu. Rahane ja reponde kestio. Tijo mtahani mpartaje video inu bainu ngeo. Très important. Ini mwishie disizo ya usilamu emna mwana uwe ufanyi waje. Ewe ya uparwa nandowe. Yewa na mwishie elo. Ema na uwe ya uparwa nando. Eyo fanywa ngamwanzuli suala hilo haina mri ya partager video inu hata iwasulize fami za hema na mshuhu na haina mri ulelo na haina mri ya juwe decisione ze dekrezi kwa urengu uhusu mbaba huo na uhusu mwana huo ne uloho mbani mwishie na mna usila muhamba le suala hilo ranzi ngenji harumwe parti ya vili au katsama mila nrogonra premier shows ndo ukana wamezi wa Ramadhan. Hato wanashe masusu mabandi wato uswali, wato ufunga tumu, wawuzi ya yezina. Walanashe wahu, warumaduhazi walona 30 na 40 na 50 masusu mabandi, walona mfu, ikera mabani ija wansi pia wautawa. Uhamba kwa tu vunzo mwezi. Uhamba tina usubutini vunzo mwezi. Na uwanashe wahu walona akili, wakwa subuti, hautori ya omwezi wa Ramadhan. Wawandu maduhazi. Wakwa subuti watu fanya zina jamu. Hata nga wanashe makafiri. Siwe shilamu. Nga wanashe makafiri wa ure ya ranzi. Uste omwezi watu wa Ramadhan. Nga wanashe makafiri wa uste hii Ramadhan. Wohiria. Wohiste. Nga wawandu wakonga mjua wana wanawashe wa Islamu. Wakwa swali wakwa fungu. Sheke Ramadhani ija, wanashe wa ubazengile, wanashe wa niso swali, ya tuka uswali ya uswali, ya kufanya zina hazia, haina mreto, ndetu, ndetu. Lani muzi swali sevre hau sepa vre, na mneji, na mjoja uteje, mwe ya wakabufu izo kweli. Ike Ramadhani ija, hatu wanashe wa todo swali, wanashe wa kuka mubali, wanashe wa kuka jau, wanashe wa kisla, tuangali, natuamba desu wa kumuri. Na kutamba wangazi ija wanzuwani wa maoromani. Wala wakuma zenzi nyone le vura le bangene zina mundziani. Ikira mabani ija wa urejoma na wanipia anashewa. Wa uru hamuparengi. Wa kwa himindziani. Wa kwa tutusubu utefanyi mza. Hautuastehi Ramadhan. Na wala wakwa suani wakwa fungishi Ramadhan. Mugistehi. Mbutoriye Ramadhan. Na ni muzi soni mniji. Kusefra usepavri. Bofu izo kwe. Haina mbrabunge na mwanzano hako humjua. Ukufanya hazari mwamvinyo, na ufura bange, na ususu, sheke Ramadhanija, ya manetau, niso tubuti, hai Ramadhan, tino tubuti. Halafu, Yesu alangiyo ya uranzi. Namnaje, mwanamme isilamu, mkomori. Wakabani nga wadungo isheka mkomori, afungula, bofu mzuwani, iti mkomori, wa mkomori. Manira mzuwani, ramawore, ramumwani, manusi wakomori, santipia. Mrongo za siyasa za shisriwa. Izo zinuwa jimika duwezi nji. Izo mrongo za siyasa. Ukashesiwa shinungiso cha kifaranta. Shinungiso cha. Izo mika duwezi nji. Mrongo za siyasa na politiki mintunja. Minga mfumbo nda sisi isi marai. Zedara saza hachu sikarudu nji ya mrongo za politiki. Sikarudu nji ya mrongo za maore. Maoreo. Ja mdeporo nji ya mrongo jiso. Itza mfira hangu.
Je politique est un frangon, je dis politique. Minga mon zo komori ranzani. Wa komori ken konyonzi. Ah, wa maore ranzani. Wa nzuani rivenzani. Wa mwani rivenzani. Wa ngazija rivenzani. Yon de objectif ya hango mimi. Er darasa ni tsanganya ezisi wazo zine exceptionnel. Uzisa wa nzuani wa ujibiwa. Wa maore wa ujibiwa. Wa ngazija wa ujibiwa. Auka er darasa kujaparu shiara no kritika. Ye maore, faranta, tfaranta, ejeje, jame. Kuja pare sharadon jayenzu wani wa jivuru kwa jivuru. Jeme. Sisi ukawadzima la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Wangazja la ilaha illa Allah. Wanzuan la ilaha illa Allah. Wamwali la ilaha illa Allah. Wamawara la ilaha illa Allah. Bas. Rafa moja tu de la ilaha illa Allah. Tungu za siyasa na politiki tizatu. Izo tizatu zizo. Zizo rizilishu ohu. Erdarasa sikaringi antungu za mkutuzi ula sivura ula. Tungo jizu zuti za hatu mwati kufu. Erdarasa, rafwa moja tu armwe dini ya Allah. Demanaya. Watukufu na reza hatu. Ayuzo. Ilinimeze nendeleye ne suala. Njoweza nijibu ye kestio yinu ema na weufa ni waja armwe usilamu. Amanzo nambe ukana. Watukufu. Na mwone mwanadamu isilamu mkomori isilamu. Ulona zemfuzahe. Ulona 30 au 35 40. Isilamu horenga yemana ya zaya ya dola lanaye tibasi homwezo atunu. Na mwone hatuarilo ba. Mguna jele nzi titoha maji. Mguna jele komori leza halilali tijugeni zubu. Mguna jele yeye komori. Leza halila litijugeni zubu langamiza wangu. Je. Imagine mwanada mulona 30 na 40. Yarenge mwana yazai ya dola la naye omwezo atumu wa Ramadhani. Ngufango zina omwezo atumu ne mwana hahe yazai. Bof, iyo tindongo nyangu hiyo. Hata mrukana nasubuta fanye zina na mrumruwaje omwezo atumu wanroka wa harate masusu wa uria. Hata wanaume mabandi wa uria. Hata mafura bange. Atema na mfinyo wa uria. Je mwanada mkomori silamu. Ya renge mwana ya zaya ya dola lanaye omwezo atumu. Aizo. Hautsaane nelele suala ndo ukana. Ye mwana harekone sukana. Mbabake hadomu samfu. Ye mzingara ilalene. Na wajomba sabare mwana ya kubali. Na jawa wajono rungwasha. Uwa mwana wa onza. Yengo doambie ndo. Wukumro wajombi ya mbaba ya hifadhi. Na uwende ulalo dena mru. Bof, ngabwandu watuhele wandu ya debate. Yebano ye mwana wa onza humrushinda ya mbadili ya kiliyo nyangu. Narelewe, waiti mwana mshe ulo na venta na tranta ya bali hikawo, ngena mahami njikawo, ngena kili. Shawi mwana wa nweva, wa onza. Ya mwana tujojada, yebano moto waka ukiri. Nisingar juwa umoto mtiti. Yebano kajaweza ambi ya wandu, mwambi yondo. Au kamrojo ambiye mbaba mrukabano wanango nzandrele. Mrojo ambiye mtata mru na mtata hekati yao. Gedeina mbaba basi. Mrojo ambaba nunga wanzo ya nirenge ambezo nambiye mbaba hangu ya niproteja. Mrojo ambezo nambiye mtata. Eke mbaba wa yende umrengo. Yemrungo nambiye ndo. Iwa wajo nambiye ndo bukoya juko humambiye ndo umrengo. Juko humambiye ndo umrengo wa ela lanaye. Mwan word once hama ngo joka we akilika itsinjema haizo hamba haka urengwa yelala naye fundi beza wendeleye ujo uchibwe response emwana wenye ufanye wa jaru muslimu eza bibia wendini leso anailo haraka sheleni mrapartage video yenyu yo amana iwasilo watu ambezo na David haizo emana nanchi ya hadisi yijirira nze juice na tuivumbua janaka wataka darasa tsika urepoze emana na injia ndo dabo na parisa zenrongo pia humno fuwa hazo. Tseneti parisa zenrongondo. Uka emaname waya hakubali. Uka halalane mwanake turafua. Abo basi. Desho atuamba kado nzima. Abo hadisi isa. Emaname hakubali. Uka halalane mwanake turafua. She mwana hambati turafua. Hambande tumu kamili. Aya. Ambezone. Yede mana nanje hadisi. Na kanzani mwambie ni genjo urepondendo. Numéro 2 harima le suala ilonge njonja harima e reponse ya hemwana wanrufanyacha ndo ukanetsena
ye moto ye hakamwa de habeko lapitali, kajajua kange muhamili, ondo kwa jajua mbandungo yaka ujiru kabala mbaba hamrenge mbutso lalana, shange mwade, habeko lapitali, ene hambilo, shawa inge na grosesi, deja isa irenge emu wange nao, yewa, uyasange na emu wa yuhwe dimingwado, yewa, oh, kuranze tumwibiri deja wanga sina emu wa mkanibaraka, ah, uyasarenge grosesi na zudo mwazo atumu, nao, wayasarenge grosses, rangude umozo atumu, wabasange na emu wangu endo. Ya wado maana wanu waka ujwa ze khabar. Shabu kabati mrado ujwa mba rungu. Shanda we mwana ya lumu mwade, ya weho lapitali hindi angali, ya rendeje, ya lumu mwade, ema doktor wamba, shawo inge na grosses. Grosses. Mwana wa onza wa inge na grosses, inge na grosses. Inu ya ndo, ya mbaba, imoto uzisiwa, inu dobi ya kaulala nawe. Moto wa adab. Na manu masikine moto haka ujulo kabanie moto wa adabu na mastagitre na wakae kanuka na baya na wanute. Yene problem. Vanu mengwe ni mwezi tabisho wanu doka e moto, harie moto mtulifu. Harie moto wa makini. Moto waka umaname katadua ni wanaume kwa dosubu tumre haukae moto mtulifu wa tranki. Shango jo utulifu wa he uombaba he tu hamrenge. Aizo. Ijaila wanaze khabaruka olam babahe ya mzaye ni ya kaudola na ye na ye ya mtiyaye grosesi ya mita ya mbabaha jaha uzisiwa hakubali ukaye halala na ye kadondra mbabaha kubali ukala lana ye kadondra abasa fundi nga mwaswili ogarimwa ye reponse ema na wenye ufanywa jebu fundi wakaze khabarizi ni mwaswili tere wazo nga minizoba nizefokala mdodwa ntembabi mwishie mbabi. Tere wazo nga minizo banu, bofundi ze vokali nga minizo banu. Mbatu jamba kafundi ngutuwa mbaa. Tere wazo banu, ye moto ngwanzo ya jiwe yafe. Suwa ye mwana yende ya tolwa, hola pitali ye mwana yende ya tolwa. Alafu ye fami ikauparwa uende watahe solisyo wabezwa renge mwana rae jajiwe. Yele suala ilo fundi ngo wamboje mfundi. Saminga mjubu watukufu. Manzo ndore ponde na makalima. Ngamtio odio banu ndore ponde na makalima. Zinu tineze odio njoka humtiniani leo tinda zinu. Gamina odio ntanu njoka udunga tiyala. Sha inu lele suala li. Nanzo nilijibu. Ema na waibwa fundi ya ufanyi waje. Ema na woi ya ufanyi waje mfundi. Harimwa hausilamu. Ye mwana woi ya ufanyiwaje bofundi. Harimwa hausilamu. Gujo fanyiwaje. Le suala nukana. Rahane jajibu le suala ilo. Amwanzo ni mwambie ni rahane jareponde le suala. Nukana ye mwana. Habasa hasaha rengwa nefana. Ye famisa ija irenge ye mwana. Ze famizahe. Zazirege mwana mishu. Mwaname harengwa ngeho mihono ni mwe sirikali. Yei polisi imrenge ya mwanga. Yei mwaname wai harengwa ngeho mihono ni mwe sirikali. Yei mwotu mwanamshe mwanzo ya jiuwe yafe. Nge traumatize he hadisi. Kukango chukati nyango dunia. Kulande ya mitu animbaba. Sipa fasili. Tibai waonza. Tibai kajaka utu wakabanunge na grosesi. Shailo la pitale da unu ambi ulabanunga we na grosesi. Yei wanunga mira umira. Una mwana mimba ni vavu. Aiwa yera urende ula lalado. Wimba bahangu. Baba. Abasa yistu ya suena mna yasa ya eneya. Emoto ngehare mwa traumatize. Yamwa traumatize. Ngwanzo ya jisuside. Ngwanzo ya jiwe yafe. Yabwange bide mwana ya dobiriliwa. Wala mwana mshe yangaliwa. Yabiriliwa. Yangaliwa. Bidi ya biriliwa, ya angaliwa. Ya wabwa funde mna mwana uo ya ufanyiwaji harma usilamu. Ya wabwa mwana uo ya upulwa. Manangabu wanzo wa puwe mba yobo funde. Mwanzo ndi watowe mwana. Ngabu wambao kanabu tijija. Ngabu wanzo ajwe mwana uongu joparwa nandobe kahazalo. Ya wabwa kanabu parwa nandobe. Ya wabwa jokaye nandobe. Rinike ezala wana na usilamu bufundi nedini suala hamanda linu elo fanywaje na rirejeze imamu Ahmad ibn Hanbal rirejeze imamu Maliki
warijibule suala hamanda linu yema imamu na warejeze. Rejeze suala manda linu mriyala la nemwa na hake yazaya. Yazaya mwana nemwa na yazaya. Imamu Ahmad ibn Hanbal rihuzisa le suala ndawena imamu Maliki na imamu Shafi'i na imamu Abu Hanifa. Na mrini kele jawabu ni reponsi ya hele suala ilo. Rahane jareje ile jawabu la imamu Ahmad na imamu Maliki. Na rishile babu titi mnanrongowo besho basa deja yefani wa sawande wa mono rishile mna mesajiranzi watukufu. Gari la shi apeli. Na mshi yaranzi. Maranzi. Haina babani ya liyo. Na mshi yaranzi. Gari la shi apeli. Na rishi yaranzi zi apeli. Zalansiwa rangu jana ikawenja kana darasa zalansiwa ilizipibiliwa mzadzahe matowoi ya beze hata pilie mwana rahaye jajiwa la jisiside shwa katunu risari julizokana yefaniwa sawa jitekeleza warengi emwana na rishilie zila lansima zaka zalansiwa rangu jana na ngari lashe apeli mzadzahe mzadzahe obani ya liyo haina babani ya liyo mzadzewoi kahanjuna ili ya diliki haru yo paroka hanjuna mtata yende ya rekipere manahe haukaya ya hazaya lena mbumme ya bahem mbumme haunokai manahe zila ziyo harege hali akahula awanga ufundi jibri jomba mbukesi ufundi watu ulilansa ya peli hiyo kangartahu mtata hae haina vanyaliyo andiotia na miro yago ya hema na misho hangu lokomori wokoyo mujo mpara ili ya rege kontakte, rijue, enga mjoko fanyaje ni mwana uo, aukaya uo mwana jamana, beisho amika mchi, beisho njimika jiukaya bakaya mungu mzua ni haumu mwari, haumu mjuna harumari da wala hatu njaka uzijua, leo handa hapo jana ishandarumeri yaji ya hima, yanji ya hoda honi hatu, na unjio ungo ni ya kuwanchi hoda honi hatu, gabo naka uparwa, na mbiwa se nungozi jiri uu, nireme kutfili njue ze nungo heri za henda hata za honda yao. Na pareno zamani ya unguni ya kaya yabo he ye walona ye ze nungo za kunguni wa zende sao ye asosiasyo ili oneze nungo za kunguni sheikau shahantiwa wanambie ze hadari ye moto uo ya unduho kaya hasa harenge shononde na haruni harenge na mkanda harungoni ya juwe yafe watoto wa unguni tiwadike odro kada mzingare mumbeho jandarmeri bayi uo ilo kati li zuluba woti mluvo koyo aladhima kumjini orangu kujwa mbake duniani mru ya tuwa tuono kaya wende mwana sare gehadi mwana waonza au niyo ululu gemzigo ono amange kwezi mwofuzi lansea pedi hiyo baisho yoho kumanku ya jiri yono mwanziro za jiri au kaya wano mwajolo wabwa kama na wei habituwa ni mru sawe imbada hewa hei amange kahanzari tsa mbazaa ya wana liyo ena mironga njomutini ya mwofuzi uje ulanse na miro hiyo ya mzaze uu ya shili ya parisiwa ya ringa ya pare ya onde kontakte leena mwana mshangu loko. Hii zon de zambal mufudi Jibrilu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam. Amfikiri risarishi ya evokali wanyi wanyi. Msamwelewa ze khabari au katamba amwanzo zenu ngowo ridoti ya ze proevu haina ndonge kaunga zambao. Ridoti ya ze proevu ni ze khabari. Abasa nga mjojibu le suala hilo. Abasa nga mjojibu le suala hilo. Rangu ola mwanamme abasa inu ngujitino kana ngujo jirenga shononde ya jiwe ya jirendeje yoti nyangu ola mwanamme dukana zindongo aba hangu ono ila haibu nguono ila honti ukanabo ngujo jitia tambo ngujo jiwe ya fenjau saha saha zingaro ola mwanamme abewa ngomihono ni mweserikani lesu ala luka emna moto nge traumatize na moto mwanamshe nge traumatize ya homki ngwanzo ya jiwe bahi ola moto ba ea boje yefami mwishia zi khabari titaze odio banu shando tukana hasa hapa risiwa zi fami zisazi jitekeleza zage moto woi jitekeleza ili zirenge emna moto mwanamshiwe abasa fundi meza ujibule suala abasa minuitinga zendawo na singa rendawo hase gondi na minuiti na wenga sinanrongonda aruzilote la yurijate na bufundi ambeze nane vitfe emoto woi nge muhamili asange na grosesi asare nge mwezi ngwendo yena pitali wasawa kubali ukana hasangena mwana hombali ngwelo. Ema doktori wasawa rekoneso ukasangena mwana ngwelo. Suala la mwendo kabati ruhusa emnamwa na woi ya puwe yemda. Mwoti. Fundi kabati ruhusa harimwe dini
Na usilamu yatowe roho ya hemna mwana ulio hombe. Gamjibu hedini ya usilamu. Mtujibu hasantimantali. Ah, maskini le pauvre. Kabatiza le pauvre. Waleza la pauvre. Ngari sikini yao ye mwaneza muhunda. Ngari tabi haweza hundra mwana. Ngari tabi hao. Ngari laaniyo shetendwa shahembaba ya fanya zendongozi. Ngari laaniyo shetendwa ya mbaba ya fanya zendongozi. Sha premier chance. Harimwe dini kaina uruhusu. Yende ya puwe ya grosesu. Kana uruhusiwa yende ya uwe emwana uwe. Nyezi mgu ambari mwe Kur'an. Bi ayi dhambin kutilat. Wa idhal mawuda tusuilat bi ayi dhambin kutilat. Ikamru hende hatowe mwana hawa ya mungu jowzisewe msa kiyama za barindi ni ya towa imnamwa na ilosa ya mua na wakati na dhambi watinde ya hamba ya tilo yao kajamba mriya mtie yao kajambe mbaba uwe ya mtie yao wala kajambe mtu uwe ya kubalanje yao she mwana hasa haja ya mwana sange yao ya mwana kabati ruhusa ya huenda mrende ya uwe roho ya mwana damu inosa au kamuna mwana wakati na dhambi au kwa komori wadu hamadongo tazila za ushi ukaharimu na haramu, harentu wakia mangujwa zingaroa pasula mbidi mbili, zonra abo, umna haramu wakati na dhambi yafanya. Yafanya dhambi de mwana mne, yafanya dhambi de mwana mshu. Sha ye mwana wakati na dhambi. Mna haramu ye kati na dhambi. Yentu wakia ama, kana huzisi wakaye mna haramu wa mna halali. Yentu wakia ama, mkujo huzisuwaisha nizu yafanya yeye. Arele wendo, yentu huya kia ama, mna haramu ato huzisiwa be, nizo yeye yafanya. Ika haswale ukaja swali hafunga ukaja shaka na huzi so kaibanu we ukana mbaba kuja kana yeti kada fana balungu yeti ndeya jita yabo yekati na hata balungu ye hamba inosa ngujo huzi so shandeza hahe ye aizo premier chose yawe moto we kana ujua ya baliwa ende ya puwe mba ukawo ngondo ya towe ro numero 2 yemna mwana uwo bofundi ngujo kaukaje numero 2 yemna mwana uwo kana ujua ya parwa ni mbaba we. Haukamu ntiwa yi mba yete. Haukawa yi karna ujua. Egarjo kamba mbaba. Aurambe mbae. Karna ujua.